Hello. Oh. How are you? Muzun Zana, madam. How are you? Very fine, thank you. Yes, I'm very happy to be in Abarjini. It's not Abarjini, it's Aubergine Restaurant. Oh, oh. Yes. Aubergine Restaurant. Oh, thank you so much. Very much. We have the menu. Have, the menu. Have you sanitized? Yes, I have. Oh, yes. Okay. Hi, na menu ni kubwa. Yote. Hi. Asante madam. Na hapa kuna magari. Unajua nimefurahi hapa juu kuna magari. Niko naona aerial airplane view. Mzuri sana madam. Muko na kabisa. Naona muko na. Muko na katalika. Naona vitu ni mingi. Muko na. Naona kuna dawa. Ini dawa ya hii kitu inaendelea sasa hii? Ah. Inaweza tutibu bado. Inaweza. Na inaitwa dawa. Inaitwa dawa. Especially made from Aubergine. Muko na peppermint. Yes. Muko na sambusa. Yeah. Hata naona salad. Yeah. Salad iko kabisa. Baka menu ya watoto. Yeah, we have kids corner. Unaweza kuja na mtoto? Eh, nzuri sana. Okay. Atafurahia. Oh. Na sandwich. Sandwich. Nataka hii ndio nataka sasa. Nataka sandwich. Nataka gani? Sandwich ya kukumba. ya kukumba nataka hiyo. Alafu pizza. Tuko na pizza. Nataka hiyo pizza pia nimeona. Namuona hata hii vitu ya kunywa. Beverages. Sasa madam, unasema uko na nini sasa hii? Unaletea nini? Tunaweza kuletea something which you choose from the menu. Okay. You like to have. Mimi nataka tu, sasa mimi sielewi hii. Ama ibuone ibuone uchi. Ibuone uchi ne. We also have uchi. Oh, mko na uchi? Yes. Ya kuchabaka buka. Ya kienyeji. Leta hiyo, leta hiyo. Leta hiyo. Leta hiyo. Sitaki hizi lakini nataka tu uchi. Nataka uchi. Gongoi. Uya. Aki chao. Oh. Hai na umeleta haraka. Kama ni siap siap. Hii siap hapa kinyi. Na madam. Lazima ungeleta na hii. Yeah. Lazima ivunde sote. Yeah, this is what we do here in Aubergine. Oh. It's our standard. Inazaka ni kali tangavi ukiona tole kombe moja na nusu. Hi, thank you. So hii ina Yeah, you put it in the uchi. Oh, yes, it's your system. Hii badala sasa ya sukari uchi. Kongwe. Karibu sana. Asante. Enjoy your uchi. Yeah, give me time to enjoy myself. Okay. Yeah, thank you. Kongwe. Asante. Hi. Lazima ile uchi juu. Hanya kasi. Ay, Jehovah. Kongwe. Akuenda bibi.